Bana, ukisikia ile day ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja, basi ndio leo tarehe 9 kuamkia tarehe 10. Lakini pia jambo ambalo hujalijua kiundani ndani ni kuwa wahusika ambao wapo kwenye kipengele cha msosi sio wale ambao umewakariri wa kila siku. Chakula kimetoka nje na mazingira ya nyumbani kwetu. So leo namleta kwenu huyo hapa ambaye mhusika kwenye masuala ya uandaaji wa chakula na yote ambayo yataenda mdomoni mwa wale wenye kadi, wale ambao walichagua kuwa muhimu na Alobo Vibe TV. Mambo poa? Kama kawa. Kama kawa. Mishe vipi? Fresh. Uko poa lakini? Niko poa. Kwanza kabla ya yote, tunatamani kuyajua majina yako. Naitwa Neema Henel Mangwa. Neema. Tuanze na kazi yako kwanza, sawa? Una muda gani kwenye hii kazi? Kuna hii kazi na muda wa miaka mitatu. Mimi ni mama lishe, huwa napika vyakula mbalimbali. Kutoka Tabora Food. Ndiyo, kutoka Tabora Food. Chakula chenu nini expensive kidogo, bei kubwa sana hapa. Why, kwa nini? Hapana, kwa sababu chakula chenyewe unatakiwa unaangalia. Ina muonekano wa chakula chenyewe ni kizuri, watu wanakipenda. Kwa maana kwamba hata ukimwambia mtu bei hiyo lazima alizike nacho, kwa sababu chakula ni kizuri. Kwanza moja, mazingira ni masafi. Tuongelee jambo la leo tarehe 9, sawa? Za chini chini au kitu ambacho kimefahamika kipo wazi. Ninyi ndio mmehusika kwenye uandaaji wa chakula kwenye sherehe, yaani kuilisha sherehe nzima, sawa? Ndio. Poa. Ninyi kwa upande wenu mmejiandaaje kuhusu hii? Sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kwenda kushiriki na tutapika chakula vizuri kwa umakini, watu wale wa fly ili siku zingine waweze kutuita. Na safari ya kwanza ambayo washikaji walikuja kuku approach, sawa, wanakuja kuleta mapendekezo yao, sisi bwana tunatamani iwe hivi iwe hivi iwe hivi, usiku tarehe 9 tuwe wote, sawa, ninyi lijambo mlilipokeaje? Ni jambo ambalo mmelizoea kwa upande wenu au ndo first time wasanii kutoka nyumbani kwetu Kamili Nyarugusu kuja ku approach au kuja kutoa order ya chakula hapa Bakere? Hapana, sawa, tulilipokea jambo vizuri alivyotuletea, lakini tulizoea kufanya order za huku nje kwa Nyarugusu, hatujawahi kufanya na wasanii wenu, ndo ni kwa mara ya kwanza tunaenda kufanya kwake hilo jambo. Ninyi kama Tabora Food, hili jambo mlilipokeaje? Hili jambo tumelipokea vizuri, kama vile naye alikuwa ni mteja wetu, kwa kapenda huduma yetu, na maana ametuita. Utofauti upi ambao tutegemee usiku wa leo tarehe 9 kuamkia tarehe 10? Maana mimi mwenyewe pia ni mteja wenu hapa, japokuwa sio sana kivile. Udambwi upi tutegemee kwenye masuala ya madikodiko, msosi nini? Utofauti yani tutegemee usiku wa tarehe 9 kuamkia tarehe 10? Udambu upo kama kawaida nini, lazima sontojo liwepo, sontojo safi nini, kama kawa. Poa, na tuongelee budget. Sawa, unapomapproach mtu unampelekea na budget husika. Bwana, mimi nahitaji chakula kiweka cha bei fulani, watu watakuwa hivi, watu hivi, sawa. Idadi ya pesa ambao waliwaleteni kwa ajili ya kulisha sherehe ni kiasi gani? Kiasi sio kingi, kwa sababu hata chakula chenyewe ni bite bite tu ndogo ndogo, lazima isiwe bei kubwa kivile ili tukaweza kumwangusha. Na sisi hatujapenda kumwangusha, tumemfanyia tu bei nafuu kama ndugu yetu. Mtajie wasanii watatu wa kambini ambao unawajua. Hapana, sina uzoefu nao. Wa kwanza namjua yeye mwenyewe, namfahamu Nyago, na ule mtoto mwingine ambao simfahamu jina lake. Dogo Zu. Okay. Na tuongelee tukiachana na kazi. Pengine wewe ni mtu ambaye unauelewa kwenye masuala ya ndoa, mahusiano. Sawa. Tuongelee ndoa yao ambao anaenda kuifunga tarehe 9 leo. Nyago pamoja na Dogo Zu. Dogo Zu alikuwa ni msanii wa Nyago. Ina maana Nyago ni CEO, Dogo Zu ni msanii ambaye yuko chini ya record label hiyo ambayo amemiliki yeye. Ni sawa msanii kumuoa, ni sawa CEO au tuseme msanii ambaye ni CEO kumuoa msanii wake ambaye amemsaini kwenye record label yake? Ni sawa, kwa sababu inakuwa ni maliziano ya mtu, kila mtu kisha msema mwenzake tabia yake. Ni hivyo tu, mnaweza mkaoana kama mmeshasomana tabia, mmeshazoeana, kikubwa mmeshazoeana kazi wanazozifanya. Mwanamke anazijua na mwanaume anazijua. Asante sana kwa time.